Licha ya timu ya Kenya ya mbio za marathon kupiga kambi katika hoteli moja katika eneo la Iten, wanariadha hao Abel Kirui, Wilson Kipsang na Emmanuel Mutai wanafanya mazoezi yao katika uwanja ya chuo kikuu cha Chepkoilel uliopo mjini Eldoret. Wanariadha hao wako chini ya mkufunzi David Letting. Hata hivyo, kwa sasa wanariadha hao wanafanya mazoezi ya kibinafsi na baadaye watafanya mazoezi yao kwa pamoja. Mutai, ambaye alichukua nafasi ya Moses Masop, alisema kwamba Kenya ina matumaini ya kutetea taji la marathon lililonyakuliwa na marehemu Samuel Wanjiru. Juu vile tumefanya, naona iko sawa na naona hiyo title itarudi tu Kenya. Saa hii hatuwezi sema nani anaenda kushinda, lakini tunafanya juu chini tuone ya kwamba hiyo gold inarudi Kenya. Tunavyofanya mazoezi, tunafanya kulingana na vile itakuwa kule. Uwanja huu wa Chepkoilel umekuwa na shughuli nyingi, kwani wanariadha wengi wa humu nchini ambao wanajiandaa kwa mashindano ya mchujo siku ya Alhamisi wamepika kambi hapa kwa mazoezi zaidi. Majaribio ya mwisho ya kuteua wanariadha wa Kenya yatafanyika siku ya Jumamosi katika uwanja wa Kasarani. Joshua Kemboi, KTN Leo Michezo.